Eh monene. Eh? Yeah? Eh rais ya kuruga magite kya president 2022. Nani amekuzuia? Gwendaga unjire niki na ki kirabatarania nigetha mundu arugame president. Miss Jui. Reu mano ungijira niki na ki kirendekana. Ikiti ya rais na sikia lazima ukue na degree. Ah, degree de nasio. Eh ikumi na igire taru twa Jesu. Naona githe ndugakiuga papa sitosha. Hiyo siwezi. Ni sawa. Kireke ngira rutwa twikira ningimiti wakwa. William. Sasa. Itana kori ohoro wa 2022 ri. Eh andu marauga ati ni urahinga BBI. Ni nani, siku gani, mahali gani alikataa mambo ya BBI? Na wewe ndio aigwete andu makiuga uguo. Wengine walikuwa wanafikiri sijui Ruto na group gani, sijui na nani watapinga. Lakini sisi tuliona kwamba hii hakuna haja ya kukataa mambo ya BBI. Na leo una nogo kiuria ri. Wewe unaona atia? Sisi we have no problem. Tuende mbele, hakuna problem. Na ni mwaretie na ngoni wa thuita, kathuri wa UK, John Cena na mofamu wa makorofia mukaiguithaniria. Sisi wote tumekubali report ya BBI. Niona ndie na thena na BBI. Naone ndiramenya uria ndirenda undeithia ni ukundeithia. Nimesaidia ndugu yangu mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mpaka amekuwa rais mara mbili. Leo onane waiga. Ndirenda gite kya preso 2022. Na kiama kya boga. Wenye kusimama ni wengi. Lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa. Urenda kumaanisha ate ya leo. Wewe enda panga na wenzako. Mpangane namna hiyo alafu tuone. Sawa. Ona gwabia na gwetha bodyguard. Chief General Commander. My friend. Ndirenda bodyguard. Usiogope nitakulinda. Ndio wewe ukoragwo wewe. Mimi ni general, mimi ni mwanajeshi wa vita. Oh! Mujeshi wa bara. No uthomeire kimuno. Boxing sana. Ateke. Boxing. Na waingirira ri kwa jeshi. 1950 up to date. No niki ndirona tanda kuhe wira. Togetwo ni ungi next year uthie. Mekwambia next year sitaongea na hawa. We nama. Ona moka huko gira ndukaria nao. Ah. Awa. Utasikia nikiongea nao. No. Neki. They know, wanajua. They know, wanajua. Ugo dogero bado nirongero mushara undige. Aiwezekani hiyo. No. Ah, thank you muno. E mundu tajeje angitumwo erokia kugire, nio kuongero mushara maita meri, ungimwira atia. Fuga mdomo yako. Ah, ugo na ndunga besa. Ha? Na to ndirenda security ya andu eri ri. Inge kuoya we na mutunga wa ICRI. No. Neki. Si mwanajeshi. Geigwa ni mujeshi. Anaweza kuwa ni mwanajeshi lakini si army, ni polisi. Nganga. My friend. Basi gete kera wayo tukara ni ngimbeti wako a 2022. Akiwe ni mujiga, ujuu jiga yako imepita.